Hapa mimi nifaa kufanywa. Kuna maji. Haya, tamwaga mara. Tamwaga mara. Hodi. Hodi hapa. Ogero. Hey, Olivo, caretaker. Habari? Poa sana. Uko salama? Niko salama bwana. Sasa watu wana complain. Tenants wana complain. Wana complain nini? Unamwaga maji ya mboga, maji ya sukuma kwa choo. Sasa nimekuletea notice. Notice ya nini? Ya kuama. Wewe usumbua watu. Notice ya notice that ama notice gani? Si notice ya kuama. Ya kuama wapi? Do you know the rule ya manyumba? Si landlord amenituma na notice wapi? Ndio wewe landlord yako aenda cheza na marika yake. Notice inapeanango kwa watu wanaishi kwa nyumba. Hiyo unaenda unaletea mtu. Hii si nyumba. Hii ni material ya kujenga nyumba. Mabati ni material ya kujenga nyumba. Na yeye ndiye anavaa kupelekwa kwa koti. Juu anachukua pesa kwa material ya kujenga. Sisi tunaishi kwa material. Wacha kuniambia wewe, notice peleka kwa watu wanaishi kwa nyumba. Unakunikujia hapa na mdomo ati notice na sahi na chota maji maji nyumba inanyesha hapa kila siku na mtaki kujenga. Hii si nyumba. Wacha kuniambia ujenga bwana. Wewe unaona nyumba hapa. Unajua utahama, hata siwezi kukupea. Hakuna mambo na kuhama, endo wambie. Kuja na huyo chief, kuja mpaka na inspector general. Nimwambie kama hii ni nyuma ama ni hii ni hii. Na hizi kwa mtungi ya maji ama na hizi kwa nyuma. Mvua inajaa kwa hii mmenyini na mtaki kutanganeza kila zamu kama mpanua mdomo. Miezi ngapi hujalipa rent? Wewe landlord kila sana wanawake wasichana wadogo huko anadhani sasa yeye ni. Unadharau landlord. Hakuna mambo na kudharau. Mimi sio wewe mwenye landlord amekuweka Nairobi, amekupatia nyumba unaishi bure. Kazi yako ni kukula nini? Unadharau nalipa nini? Unaniambia nini bwana? Nafanya kazi yako nifanye kibarua tena nirudi kwa nyumba nifanye kibarua kwa nyumba ya kuchota maji alafu unanikujia na notice. Mwambie kuja tengeneze hii nyumba kwanza. Ndio niletee notice. Hiyo notice hainizitui bwana. Notice watu wanapewa kwa watu wanaishi kwa one bedroom. Unakuja kunipatia notice kwa mabati. Kwani wewe huna akili? Hizi sana hiyo ni siti bwana. Hizi nyumba ni hayo nsi. Mimi na hizi hii ni material ya kujenga nyumba. Akijenga nyumba ataniletea notice. Wacha kunipigia mdomo. Ona maji vile imeniharibia mpaka vitu. Paka certificate ya university ya Vamva. Imeniharibia kila kitu imemaji imeingia kwa kila kitu ananiletea notice. Umepata briefcase hapo ya Nyata na Uhuru bag ndani. Hii ni kizio kitu ya kuweka Uhuru bag. Hizi ni vitu za kuweka laptop na tablet. Umenunua briefcase ya 200 ujui hata maana ya briefcase. Na kuja kunizitua na briefcase. Hii ni briefcase. Unajua utahama? Nitahama bwana. Utahama? Kwani si hata nikihama. Ndio utatoboa utahama. Hata kuniampatia mdomo bwana. Hii afadhali mtu anaishi kwa kibanda. Kibanda unaweza zuia mvua. Hii notice inapeleka. Peleka hiyo notice kwa chief. Mwambie mimi zinimi. Siwezi kuja kujia pesa hapa na maji inaingia kwa nyumba. Yela mwezi maji inaingia kwa nyumba na kupigia simu utaki kushika. Sasa hii mwezi imeisha mmesha zote mnakuja kuniomba pesa. Peleka huko mchezo huko. Hiyo kiburi taisha. Hakuna mambo na kiburi. Wewe endelea kulamba wanaume ati wamekupatia kazi ya caretaker. Juu wamekupatia pesa kidogo umenunua nayo kinyasa hata imekusinda. Hiyo sio kinyasa yako. Kosa kuenda shule ndio maana hizo unafanya ujinga ya kuvaa kinyasa. Ungeenda shule sasa hivi ungekuwa unavaa longi kama wale wengine. Huu is huu. Acha kuniambia ujinga, acha nichote maji kwa hivi. Hii ni mtungi ya maji hii unaniambia. Unamenyana nini? Tutamenyana. Mwambie tutaleta lepa pesa kama hii nyumba haja tengeneza. Sawa. Na niakojea hapa ati landlord. Kwani landlord ni Mungu? Landlord ni Mungu bwana, Mungu roho, Mungu mwana mtakatifu. Unaniambia nini bwana? Nichote maji leo unaniambia ati ni notice. Unajua maana ya notice? Kama huku enda shule ujui maana ya notice board ziuseme. Unaniambia ati notice ati nini? Unanitiza na notice bwana. Tu. Ana ujenga usiniletee mimi.